السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل سيجمبا mzungumzaji japo azungumze dakika 7 9 halafu kisha tunainuka kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu. Hii kaswida iliyosomwa mawali ya mawali ya mawali wa Muhyiddin Sultanur Rijal. Betri hii sio ya Sayyidi Abdul Qadir. Betri alizozitengeneza mwenyewe Said ziko 28. Hii ya 29, lakini ndo tunaona ya kwanza, lakini hii si ya kwanza. Katika nyiradi alizozitengeneza Abdul Qadir, hii ilikuwa haipo. Ya kwanza ilikuwa Saqani al-hubbu kasati al-wisali faqultu li khamrati nahwi ta'ali. Hii ndio ya kwanza, hii ndio ya kwanza kwa baharul wafir. Lakini akaja bwana mkubwa mmoja anaitwa Abul Hasan Ali ibn Abdullah, baada ya kusoma hizi kaswida, hizi hii kaswida iliyosoma kuanzia ubeti wa kwanza Saqani al-hubbu kasati al-wisali mpaka mwisho wa Abdul Qadir al-mashuhuri ismi wa jaddi sahibul ainil kamali. Kwa hiyo hii beti ya kwanza si yake, lakini kwa sababu bwana mkubwa huyu Abul Hasan Ali kwa kusoma hizi kwa kusoma hizi kaswida, kwa kuisoma zote hizi, ndio yeye akamuona huyu mtu si wa kawaida, na yeye ndio akasema sasa mawali ya mawali ya mawali wa Muhyiddin Sultanur Rijal. Hii ya sayi ya bwana mkubwa Abul Hasan ibn Ali ndio yeye akaiweka hii mawali. Angalia na yeye katumia bahari hiyo ilwafir, na ndio maana wana wachuoni, kwa wana wachuoni usiwanyanyase, usiwazungumze kabisa, achana nao. Yeye baada ya kuona kwamba yeye Abdul Qadir katumia baharul wafir, na yeye akaona bora atumie hiyo mawali ya mawali ya mawali ya wa Muhyiddin Sultanur Rijal, na yeye kachunga saji'i mwisho huko, unaona li mawali ya mawali ya mawali wa Muhyiddin Sultanur Rijal. Saqani al-hubbu kasati al-wisali faqultu li khamrati nahwi ta'ali. Mone sa'at wa mash'ati li nahwi fi kusi fahimtu bi sakrati baina al-mawali wa kuntu li sa'iri al-aqtab lumu bihani wadkhulu antum rijali. Kachunga saji ya mwisho, mona li mpaka mwisho. Wama minha shuhuru au dukhuru tamurru wa tanqadhi illa atali. Wahimu washrabu antum junud fasaqi alqauma bil wafil malali. Yote ni baharul wafil, na yeye huyu bwana mkubwa akachunga tusiwanyanyase wana wachuoni, tuache. Kama angekuwa hajui asingotunga hivyo eh. Baada ya kusema hayo, na kuomba Sheikh Amin akhil Amin useme dakika 7, kisha maiki hii irudishe kwa kaka yetu Sheikh Ali ibn Sheikh Abdul Qadir, atusimamishe tumtaje Mwenyezi Mungu ala tariqi lahji. Jawab. Thank you.